Sailo, Sailo mwe, Sailo mwe, Sailo. Sailo. Who is Sailo? Yeah, Sailo. Afande ndio hii. Ni nini afande? Ni supposed to be studying. Hold down. Mshale. Tunauliza nini afande? Wewe, huyu Sailo. Sailo ndio huyu. Tunauliza nini? Mbona unamshika hivyo? Ona, ona, ona. Ameweka Mary mimba. Hello, hello guys, manze Maya 01 hapa, karibu tena. Leo hii nimetembelea maeneo ya Kasarani. Nilikuwa kamishemishe zangu za lot test. Na mkao mnakumbuka ile nini? Ile lot test ya Karao. Karao na old game wake alikuwa anaitwa Mary. Tayari alikuwa amewa sanitize before. Na nilikuwa katika mishemishe zangu nikapigiwa simu na jamaa mmoja. Akasema yeye ndio Sailo. So nikamuuliza Sailo aje. Kawambia yeye Sailo, so nikaamua acha nimrekodi kwanza. Cha sikio recording ya call log yetu na yeye ndio niwaeleze. Inaendelea. Sawa, so call conversation yetu ilikuwa hivi. Yeah. Hello. Hello. Ni aje? Niko poa. Naongea na Maya. Wewe ni Maya hapa. So mimi ni Sailo. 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 Sailo, Sailo mgani ama Sailo? Hebu niambie Sailo. Sailo, ule mzee, kuna huyu demo wangu mlikuwa mnafanyia loyal test na karau fulani. Yeah. So huyo demo ni demo wangu. Ah, wewe ndio Sailo mwenye tuliparanga kwa machas fulani, si za huyo huyo karau wa kwa na Mary. Ndio mimi sasa huyo Sailo. Sailo, uko show ni Sailo ama ni unanipima tu fala hapo? Yeah, mimi ni Sailo, hata naweza kunini kuprove manzee, sijui uko wapi, alafu nikuje nikuoneshe nikuprove mimi ni Sailo. Ah, na kwanga na studio hapa la Kisama, jiko unaweza fika ama uko wapi? Mimi niko Kasarani saa hii. So, uko Kasarani? Yeah. Ah, mimi saa hii niko hapa Mwiki. Simba, so Sailo uko unasema aje? So mimi nilikuwa nasema kuna huyu demu, nasikia huyu demu wangu sasa. Unasema ati ulikuwa una sanitize na yeye. So ulikuwa una sanitize na karau. So ndio nilikuwa nashindwa yaje mna sanitize na ni demu wangu sasa, hata ako na boli yangu. Oh, sasa wewe ndio ule Sailo mmoja wa boli yake? Ndio huyo mimi sasa. Uko show unanipima ama uko tu sawa? Mimi buda sikupimi. Ukuje ni kuonyesha, hata niko na call logs zake mpaka chat venye tuna chatting WhatsApp mimi na yeye. Ni demo wangu in short. Sawa, acha ni manze hilo test hapa Mwiki. Napitia hapo Kasarani tuone kama ni kweli ama nini. Sawa? Sawa, ina mambo. Safi pamoja. Shukrani. Yeah, so manze mmesikia ndio hiyo conversation, na nikamwambia lazima nihakikishe kwanza yeye ni Sailo. So nikamwambia nitapitia sehemu za kasa. Na niko naye hapa hivi. Finally tumepatana. Ni aje? Mimi niko fresh kabisa. Pia mimi niko fresh. Uko na ulipiga simu alikuwa shughuli. Butu eleze sasa. Tumesikia nini rekodi za kitu, eleze sasa. So niliamua nikupigie simu by the way. Cause kuna hii story nilicheki imetrend hapo hivyo media, and uli sanitize karau na manzi yangu. Na manzi wako? Yeah. So manzi, hii story manzi ili nikatia sana juu unacheki manzi ni wangu, alafu una sanitize na karau. Kwa karau anasema demu ni wake, na demu adi ball nimempea ni yangu. So ndio ikafanya nikutafute kwanza mbongo. So in short, wewe ndio Sailo? Yeah, in short I'm Sailo. Na Mary made it for long time. Okay, huyo dem Mary tume date naye for 6 months. 6 months. Yeah, na tuna push pamoja mpaka sasa. Na hiyo bolo uko sure ni yako kama issue ni uko sure Mary yako na hiyo bolo ama alikuwa anatuchocha tu? Okay, Mary ako na boli yangu. Na hiyo boli ni yangu. Sasa huyu msikarau. Huyu karau ndo amenikatia sana manzi. Hata nasikia sasa hivi nikimpata hivi ni mkanyage kanyage in fact. Bro, hiyo kitu inaniuma sana. So mama kutishia karau kwa live camera ama? Yeah, mi hata nikimpata hivi live, kwanza unaweza nipeleka. Kama unaweza nipeleka mi nipate huyo karau, mi tunaweza finyana. Siwezi tambua kama amevaa kirauni ya karau ama nini. But najuaje ni mnajua na Mary? Okay, mi niko na evidence kila kitu. I can show you bro, mazee. Hiyo kitu I can show you. Si eti nadanganya ama ni stories za kuwekelea. Ndio hiyo WhatsApp huwa tunachat na yeye. You can see ndio hizi chats zote hapa hivi ziko. Huyo mzee in fact mimi karau nikakufikia, hata kama naongea hapa kwa mic kwa kamera, mimi nikakufikia, mimi nakufanya mbaya sana. Mary sitat. Yeah, naona mmechat na yeye leo tu afternoon. Ni mazi wangu. Sasa huyo karau sijui anaingilia wapi, anasema dem ni wake. Hata ball ni yangu bro. Tunaweza enda test tucheki. Anya huyo. Cheki hizo text, unaweza onyesha huko. Hizo nini?
tumechat na huyo dem na ni dem wangu tuna date. Tusha push for 6 months. Aje niambia chochote atizuia kwa msee. Ndio hii ni chats zao na Mary. Baka wanaongelea hapo vitu za sio wataenda kufanya nini? Profile picture jana ilikuwa ni confirm and yeye by then ya Mary. Amesevua Mary sweetheart. So wasomea hata text, mimi zina mambo. So hizi text naona tu hapa hi darling, mwaita tu madarling tu. Nimekumiss sana mimi tu darling, siku hizi umenitupa sana aki wewe. Mtoi wangu ako aje? Mtoi ako sawa, he's just kicking well. Leo utakam na hizo my emojis za cucumber na ya nini kila kitu. Tena hapo chini nasema kesho tutashinda pamoja. So kesho ndio mnakona Mary. Yeah, kesho tunapatana na Mary by the way. Lakini from view hiyo video muuliza Mary kuhusu maybe hiyo karao ama hujamuuliza. Bado hujamuuliza, nilicheki nikasema lazima nikukall kwanza, nikupate unipeleke kwa hiyo karao tukutane mimi na yeye. Mimi bro hata nikimpata naweza mfinya makende mbaya sana. Siwezi ogopa, siogopi hadi ni karao. Kwani juu kuna demu wangu hapo hivi alafu nianze kuogopa. Eh? Ah, sasa mzee mimi nilikuwa nimekutafuta sana, namba yangu ulitoa wapi kwanza? Namba yako nilinini kwa nilitoa hapo hivyo kwa YouTube channel yako, unaekanga namba hapo chini. Oh. Yeah. So wewe ule Sailo mwenye tunatafuta. Yeah, I'm the Sailo bana. So karao makulia wanakulia demu wangu. Karao wanakula demu wangu and mazee nimeumwa sana na hiyo kitu. Mimi karao nikakufikia hivi na confess mbele ya kamera. Mimi karao nikakufikia penye huko popote tu. Mazee sikuachia amani, tunafinyana venye inafaa. Sitambui kama wewe ni karao ama nini, kifukusue tu hivi. Mimi sikutambui. So mimi niupeleke tu kwa karao, sio? Yeah, wewe nipeleke kwa karao, nimfanye venye nataka. Juu mimi manzi hiyo kitu inaniuma. Msiana nikulia demu wangu aje. Ah, sasa basi wacha mnijia sasa, hii ni late man. Na niko na shughuli unafanya. Si utalink kama hiyo namba yako, sio? Yeah. Link up kesho. Tafute penye karao atakuwa hapo hiyo region yake juu ama naweza mtafuta kwa station, sio? Hala station ujali, sio? Mimi sijali popote hata kama ni station manze, mimi nataka nimkute hivi tuponge one on one. Mimi ni mwanaume najitambua, Sailo mwenyewe unstoppable. Sitambui chochote. Sasa so acha basi ta link up kesho, hiyo namba tunyo call nayo. Run flash au mimi napata calls mingi, so run flash niambie ni Sailo. Then ta link up kesho twende muonane naye. Yeah, so, akikuwa ni saa sitambui nakwambia saa hii. Msana nikulia demu, sitambui nayo. Tunakutana na huyo karau, tuminyane mimi na yeye. Na nakutumia message we karau wewe. Popote tu pale tunapatana, mimi nakwambia walai. Mimi sikuachi we karau wewe. Sikuachi. Ah, ni saa tutaenda kujionea saa. So guys mazee, nimepata by the way ni Sailo kwa na chat zake na Mary mpaka amesaviana na sweetheart. Nimeonyesha kwa kamera. So cha kesho tunaenda kwa karao sababu leo niko na shughuli mingi. Waende waonane huko wenyewe kwa wenyewe. Tunajua ukweli kama ni ukweli karao ndiye alikuwa Mary ama yeye Sailo ndio anafanya saa. Sasa so umemwona ile joint kwa nakwambia tumeambiwa huko huko. Ah, ndio nimeona sio anafanya nini huko ndani. Ndio huyu sasa, acha tusikie anasema aje. Aje mkubwa. Umekuta kuta uko aje? Jamaa ananiona sana huko. Unajua hii sura? Hapana. Leo nimekutafuta, ile sura ilikuwa inaniitisha. Nifuatafuta nini nikiwa na watu wangu wa maana wananifuatafuta. Lakini sio, ndio umenituma nikutafutie hiyo sura. Ehe. Sura nzuri ndio hii. Ni nani sio ni gani? Huyo. Wewe ni Sailo. Sailo mwenye. Sailo kueleze. Sailo. Sailo. Ni Sailo. Huyu Sailo huyu. Eh, Sailo ndio. Hapa chini kichwa hii. Ni nini hapa? Unaanza support be studying. Hold down. Tushane. Tunaulizana nini afande? Wewe. Huyu Sailo. Sailo ndio huyu. Tunaulizana nini? Tunaulizana bibi yako mgani? Beria kwa. Hey, ati afande. Ati nini? Ngoja. Goja, Mary ni nani? Bibi yake, okay, bibi yake ni Mary. Mary si ndio goja, tunaulizana. Mary, wewe ni nani kwanza, wewe ni nani? Wewe ni? Ni nini unalapo? Wewe ni nani? Uy, sasa unasikia kuuliza Mary. Mimi nashangaa, Mary ni nani? Kwani nasikia mimi ama girlfriend. Shosi hapa ta mwingine. Kwani kuna ubaya? Sasa uache Sailo basi Mary wake. Afande. Niende aje.
I'm not sure. I don't deal with husbands. I'm a Juana. I'm not going to be able to do it.
Unalala na bere ugio na kiburi hivi ma. Unalala na yeye. Unajualia wapi? Hata akujui. Meria ni juu. Akujui. Meria ni juu. Sasa niachilia. Mimi si meri niachilia. Yako wapi na nasema ana. Mimi nadishirisha wewe. Ah tumeenda sasa. Ni kwendeni huko kasi hivi. Tumeenda. Wewe unasema ana bwana wewe unajiita bwana wa nani wewe? Mimi bwana Ameri. Twende. Kutoka wapi na akujui? Wewe.